Hello, Mama Junior. Kwa majina naitwa Mkora Tajika na kupigia kutoka Mali Safi Sako. Oh, ah, najua Mali Safi Sako. Mimi ni Meba. Hii, sasa Mama Junior, mimi ndiye mkubwa wa ICT na kuna loan yako tumiaprove ya 1 million na unataka kununua pro box ya biashara. Ni kweli kijana wangu. Asanteni sana kwa kuniboost. Sasa mama sikiza, eh. Niambie, ninakusikiza vizuri. Kwa system yetu hapa, kuna details zako zina miss. Ningependa kuupdate kwa system kabla uweze withdraw pesa zako. Si huwa unatumia mobile money yako ku withdraw pesa zako kutoka kwa sako? Yeah, ndio mimi hutumia sana mobile banking. Bas, sasa Mama Junior, eh? Niambie. Tungependa kuupdate details zako za simu kama vile pin number na ID number yako. ID number yangu? Si hiyo mko nayo hapo? Ndio tuko nayo, lakini nahitaji kuconfirm ndio niweze kuongeza security kwa account yako. Unajua siku hizi matapeli kwa mtandao ameongezeka sana. Security ya account yako inaweza kuwa compromised tusipofanya update. Oh, nimeelewa. Uko na mahali pa kuandika? Niko nayo mama. ID number yangu ni 256 45223. Halafu, pinaba ya simu ni ile mwaka nilizaliwa, yani mwaka Kenya ilipata independence. Unajua mimi ni mtoto wa Uhuru, lakini siyo former president. Kwani ulizaliwa mwaka gani mama? 1963? Exactly, hata wezi sahau. Ah, sawa, santi sana mama. Hello, hello, hapa ni customer care. Ningependa kureplace line yangu ambayo ilipotea juzi.